Kitabu cha Kutoka mlango wa 5 mstari wa 2 hata wa 4. Farao akasema Bwana ni nani Hata nisikilize sauti yake. Na kuwapa Israel ruhusa waende zao. Mimi simjui Bwana. Wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Wala hakuna ruhusa ya kuondoka. Wakasema Mungu wa Ibrania. Israeli nao wakasema Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Mhm. Tuombe tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani. Tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Natosha hapo. Haleluya. Farao hakujua kwamba wateule ukimshika mteule unafanya vita na Mungu. Ukimstesa mtakatifu unatafuta taabu. Huyo mtakatifu hana mwenyewe. Huyo anayemtesa hana mwenyewe. Mwenyewe yupo. Mwenyewe anatazama. Anawaza kufanya nini? Anawaza kitu cha kumtenda adui yako. Farao akasimama akafurahia kuwatesa. Hakuona aibu kuwatesa. Hakuona aibu kuwasalilisha. Kuna mambo yalikuwa ya kishenzi sana Farao alikuwa anayafanya. Kulingana na mila, kulingana na heshima waliopewa mafarao. Maana farao ni cheo. Ukishapata cheo cha farao, wewe unatofautishwa kabisa. Unakuwa ni mtu bora. Unakuwa ni mtu unafikiriwa baada ya kufa. Unakuwa ni mtu unawazwa baada ya kufa. Unatakiwa usipate shida baada ya kufa. Kila mwenye cheo cha farao akifa, anazikwa na wafanyakazi wake, wale wafanyakazi wakiwa hai. Wakiamini kwamba wanaenda kumtumikia huko waliko. Mnazikwa hai ninyi wengine, maana ninyi sio binadamu. Alikufa ndiye binadamu. Hebu angalia roho ya Farao. Roho ya Farao ikiwa kwako, huo ukatili ambapo unafanyiwa. Kwa hiyo wafanyakazi wa Farao mnaambia haya na nyinyi njoni hapa. Jeneza limetangulia, haya na nyinyi tumbukieni. Mwidu, mwingine pale, mwingine kichwani pale, wakufua nguo anateremka, wakupika anateremka, wakufanyaje anateremka, wakumnyosha anateremka. Idadi ikishafika ya wafanyakazi, haya funika juu. Baada ya muda, hewa hamna nini hamna. Mmemzilikiza Farao kwenye kifo chake. Hii ukamsaidia Farao huko kazi zake. Kusimu kuna kupika. Kafa kwa mwisho wake. Wekame ya mwisho wako umeuawa. Emsema kwa jina la Yesu. Roho ya Farao ingali inatenda kazi. Wale waliokufa wale wameacha zile roho zinatenda kazi. Kule uhai ni ule. Zile yale ile hali ile. Na ikapaa kwenye maisha yangu. Roho isiyo ya huruma. Ulikuwa ni usaliti wa hali ya juu. Ulikuwa ni uovu wa hali ya juu. Na hata sasa zile roho za Farao ziko zinaleta magonjwa kwetu. Zipo kwanza magonjwa yamesha hukumiwa tayari. Maana kukupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Kama tumepona, magonjwa yako hapi, maana yamehukumiwa. Emsema kwa jina la Yesu. Na ukataa ukatili. Na ukataa ukatili wa shetani. Kwenye ulimwengu wa roho nakataa kusalitiwa. Kwenye ulimwengu wa hai wa uhai nakataa kusalitiwa na roho ya Farao. Musa anakuja anamwambia aisee Farao, hii biashara imefika mwisho. Musa anamwambia Farao, Mungu wa Ibrania anasema hii biashara imefika mwisho. Tunaona Farao alikubali. Farao alitikia sema haya basi nendeni. Hamna. Farao anachemka. Farao anasema hamna biashara kama hiyo hapa. Tokeni hapa. Mungu mwenyewe simjui. Unaona biashara nzuri. Mapepo anasema Mungu mwenyewe simjui.
Na mimi naambia ni kweli, anazungumza ni kweli, hawamjui. Farao anasema Mungu wa Ibrania simjui. Farao anasema wewe Musa, wewe na wenzako, kwa nini kuachisha watu kazi? Kwa nini mchungaji Mbise unaachisha watu magonjwa? Waachie magonjwa yao. Nasema kwa jina la Yesu, Yesu amenituma, amesema Musa magonjwa yamefika. Si mchungaji, si nabii, ni Mungu amesema hayo magonjwa yamefika. Musa kwa jina la Yesu aliye hai. Yamesema kwa jina la Yesu. Kazi za Farao. Farao ni wa leo. Ni shetani. Ewe Farao, nakuapisha, toa kazi zako kwangu. Kazi zako hazifai, kazi zako ni mbavu, ni magonjwa, ni vita, ni kunyima raha, ni kunyima usingizi, ni kunyima maendeleo. Leo kazi shetani, leo naziacha. Iko nguvu ya Mungu kwa watakatifu ya kulazimisha shetani kuachilia baraka zako. Iko nguvu ya kumlazimisha Farao. Unasikia anavyojigamba, unasikia anavyonena, lakini nakwambia hapo mbele utaiona nguvu ya kumlazimisha. Halafu afuta usemi wake mwenyewe. Amen. Sema atafuta usemi. Unamwona anavyokufanyia? Naona. Ukishinda hili analeta hili. Ukitoka hili analeta hili. Nasema iko nguvu sasa ya kumlazimisha. Unasana fonga anafunua midomo. Huyo Mungu simjui. Utamjua muda sio mrefu. Mungu anasema msiba wako umefika mbinguni. Mungu anasema msiba umefika mbinguni. Mungu anaenda kufanya jambo jipya na litaota na litachipua. Utaikumbuka tarehe ya leo na siku ya leo. Hata kama una uwezo wa maombi, leo Mungu anakuinua kwa neema. Leo kuna nguvu itakuboosti, kuna nguvu itakuboosti, kuna nguvu itakuboosti, kuna nguvu ya kuboosti, kuna nguvu asubuhi ya leo. Unaboostiwa, unakwenda kwa watoto wako, watoto na wakiume, watashuka meza yako, watashuka sahani yako. Utakuwa na watoto chikoni na pika, unamwita Johnson njoo, Andrea njoo, Musa njoo, Ameri njoo, wanakuzunguka. Hivi ninavyosema, ninakutabiria juu maisha yako. Ili jina piwa leo kwa jina Yesu. Futa usemo shetani. Futa taarifa mbaya iliyotangulia. Onyesha pa, onyesha shetani kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie unaona pale wakiwa wamekaa pale huko na wamekaa pale huko. Alafu najenga nyumba. Chumba kimoja cha watoto wa kike, chumba kimoja cha watoto wa kiume. Mimi ni mama wa watoto wengi. Mimi ni baba wa watoto wengi. Mimi ni baba naenda kazini. Nasema futa, futa mawazo potofu. Hebu sema naondoa taarifa mbaya. Naweka taarifa njema. Yasiwezekana kwangu na kwa mume wangu. Leo Jehova ametoa jina jipya. Anaitwa Jehova. Halalalala, sema amina, amina, amina. Jamani, Mungu anazungumza na Musa. Mungu anatambulisha jina lake jipya. Mungu ana jina jipya. Mungu ana jina jipya. Ana jina jipya. Anaitwa Jehova. Mafarao ni wengi. Sijui tutafanyaje tuwamalize. Bado tunataka tuwasage kabisa. Magonjwa mwingine tunayasaga kabisa. Ugonjwa mwingine mwingine tunausaga kabisa. Operesheni za mwingine tunazisaga kabisa. Mawazo tunayasaga kabisa. Kuto kupata watoto tunasaga kabisa. Tumepata tena mitoto minene minene. Nafanya mwana tunayomba. Ile kuchomea. Kesho yako inakuja. Farao wako ataondolewa. Farao wako ataondolewa. Na jua la haki litaniangazia. Hebu sema kwa jina la Yesu. Jua la haki linakuja mbele yangu. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza. Amen. Yule Bwana anasema, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao. Anasemaje? Nasema asubuhi hii kuna kitu Mungu atakitendea jaribu lako. Amen. Mtaona sasa nitakachomtendea Farao. Mungu amwondoe Farao mbele yako. Amen. Mungu asimame katika neno lake. Kinachokusumbua kiondoke leo. Pona kipende kwa ila. Pona kamwambia Musa, sasa utaona. Maana sikiliza, Mungu amekoti. Pona sema,
Mungu mimi kumwenyea sinu chewa hii. Unasema Mungu wetu mjui? Utaona. Siyame sema ni juu. Utaona. Nitakacho mtendea. Hata ni jua. Anasema juu. Mungu ananiambia. Utaona. Atakacho watendea. Paka atakapojua. Betheli tuna Mungu. Betheli tuna Arusha. Betheli tuna mtumikia. Aliye. Huyo anasema ni juu. Mwambia utaona, anakusumbua, Bwana amesema, ataona, atakachofanyiwa, kwa jina la Yesu, utapokea uponyaji. Woo! Hapo kanisani eti friend anasema, woo! Kumbe mwisho mzigo wangu, kumbe umefika, walinionea mno, walinigonga mno, kumbe mwisho umefika. Utaona. Kuna siku wadetani wamekuzika. Kuna siku watakua natendea. Watasikia unatendea. Katika familia na utakua moja wao. Hawata kwenye kao bila wewe. Ya amini maneno haya. Ya funge mwani mwako. Ile atakapotimia wamia watu nimetoka mbali. Haijalisha ya kufunga. Heo atakuachia. Heo atakuachia. Haijalisha chao chake. Meo atakuachia. Haijalisha mefunga kutagabi. Kama nisubawanga. Hataachia. Kama nipanga. Hataachia. Wasema ikenisi taifa. Hii ni kusema nini? Ni kusema nguvu ya Mungu haizuiliwi. Ni kusema nini? Ni kusema kinachokuma. Hakita leo kitaomoka. Tunamwomba huyu aliyetenda zamani zile anatenda na leo na hata na hali ya sisi atakona tena mbele. Ninachokuambia asubuhi ya leo ni kukuonyesha shetani hana uhalali wa kukutawala. Hana uhalali wa magonjwa yake. Hakuna uhalali. Baada ya wokovu yuko nguvu. Leo nasimisha msiba kuondoka. Majini hayana nguvu yote. Majini haitarishi. Majini gani? Haina zote za majini. Yesu ni mkuu. Tuende 27. 9:27. Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuambia, mimi nimekosa wakati huu. Bwana ni mwenye haki. Useni unaanza kubadilika badiliki. Si alisema mjui Mungu? Ah, si alisema. Hebu sema utabadilisha useni. Wameniita mgonjwa. Watabadilisha useni. Unaona ameanza subiri. Endelea mpenzi 28. Muombeni Bwana kwa kuwa zimekuwa za kutosha. Ah, bado tu haja kutosha. Yaani hebu sema shetani apigwe. Shetani apigwe. Sema apigwe. Apigwe. Twende 10 mstari wa 7. Lango 10 mstari wa 7. Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Unasemaje? Nasema kawe kitanzi wa shetani. Kawe kitanzi. Yaani sasa sio Farao tena naomba peke yake, watumishi wake sasa wenyewe wanaona mkongoto umezidi, wanamwambia Farao baba yao, jamani, huyu Musa atakuwa kitanzi. Nasema leo tutamnyenye. Unajua kitanzi, kitanzi ni hapo huko na tundikwa juu, tunavuta kamba juu. Naomba kawe kitanzi kwa maadili zako. Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape watu, wape hawa watu ruhusa waende zao. Ufanyaje? Waende zao. Mwambie mtu utapewa ruhusa siku moja. Ruhusa maana yake? Unaenda kupewa haki yako. Haki ya afya. Haki ya kuwa mzima. Haki ya kuwa na shamba. Haki ya kuuza na kununua. Hebu tumalizie hapo. Wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Imefanyaje? Mambo yetu yanaharibu Misri kwa jina la Yesu. Mambo yetu yanaharibu magonjwa kwa jina la Yesu. Misri imesha haribika. Sema naachiwa niende. Wakinichelewesha Misri itaharibika. Kwa maombi ya Betheli, kwa maombi ya kanisa, kwa maombi ya watumishi, Misri itaharibika. Ili mimi tu waliruhusu nikaolewe, waruhusu kwenye biashara, waruhusu kila jambo lako. Tufunike macho tusimame.